kakolaini karihana chumbani jake chene kana ni changanya kakolaini sexy mama she sexy wanna give me that feelings pa pam parara pa pam parara yumba pam pam parara pa pam parara dunda na mimi muziki ambayo nafanya Burundi ni muziki wenyeko international hakuna hata mwanamuziki mmoja naye kwa legend big Fizzo nikisema ni muombe colabo hawezi niima naye kwa Sat B nikisema ni muombe colabo hawezi naye kwa Kidumu congratulations bless upendo wako tam tam zaidi ya nana twende tukapige cadence kwa sasa atuombe tena colabo juu ya jina huyu anaitwa hivi njoo mwana tufanye naye atupende muziki wetu ubakilie Burundi tunapenda tupeperushe bendera so nawaomba ndugu zangu tusupport muziki wetu sababu kama sisi hatusupport muziki wetu Hello hello bakunzi ba Major Talent TV ni mwaramutse cyane mwiriwe bivanye na uherere cyane bivanye na urabi kiganiro ndakwitse kuri micro iri kumwe na Ange Irankunda inyuma ya kamera ni wa mutsipa wacu meze neza haja wa mitande navuga mu izina Young Africano today renko mubona turahantu turatekanye turi kumwe n'umutumire today ndi kumwe n'umuntu navuga gute sumukobwa nko mu wayi musanze bimenyereye uno musinduke n'umutipe umubeje umuboga ntsaho Ani sawa. Meze neza. Yani bon ndashimwe. Amakuru yawe. Ni bon, meze neza. Leka ndaguye kaze kuri miko za Mijo Talent TV. Ya ndabashimiye, ndabashimiye. Wa. Ari mambo natangwe kumuvuga ikirundi, turi mu Burundi, il faut respecter bavuga gute la patrie ou bien le pays. Deka ndabahe kazi rero today murabona ko turi kumwe n'umutipe ameze neza atsovye pourquoi teinture ya blanc ouais pourquoi teinture ya blanc ni style yange ouais pourquoi t'as ce mot jaune parce que j'ai fait pas ouais o reka ndamuhe kaze mu kiganiro nyezina muti n'umuntu kicanke n'umuntu ameze gute canke yitwa gute Washa kwidondora akazina kawe jina lako. Yeah, where are my people kama kawa kama dawa ni Mr. Pretorico. Na wengine wananiita kwa jina la Mr. Bugoro. So mimi ni Ivan Wizo from Sound Classic Music. Where? Wizan? Wiz. Pretorico, quel qui Pretorico. Tu kazi, au kanu mengo haranda kazi. Au kuiba bro? No, no, si kuiba. Si kuiba. Ulikatoa wapi, jua nini Pretorico? Sababu mimi ni Pretorico. Pretorico manake nini? Mtawala, mtawala. Ya, yule ambaye natawala wote. Umutabazi mukirundi. Umutabazi. Pretorike twama tukivuga Pretorike tukazi kwa orege reka mpreziza no banda kazi changa na convince. Au kusikia hiyo nyimbo ya mwenzetu hapo orege anasema Pretorike. Ya nimesikia na amesema hivyo na tayari nimekuwa nimeshaachia hiyo wimbo zamani na namshukuru sana sababu aliweza kukubali hiyo kazi ya kusema hivi Pretorico definisie Pretorico weye hapana Pretorico hiyo hilo neno eto Pretorico Pretorico ni mtu gani anatumika nini anapenda nini ya Pretorico ni mtu mwenye anafanya muziki ana ndoto kubwa ambazo anapenda donc anapenda kufanya anapenda ku donc réaliser kupitia muziki na kufanya shughuli zingine ya deka rero tuje mu kabazo nyezina abantu bashobora shaka kwibaza ati kwerekwa mutavuze mu kirundi cyangwa mutagize ikiganiro mu kirundi why hakupenda tufanye ibisiyo kwa kirundi acha nikurize we kwa nini hakupenda so tuko Burundi sivyo na si kama sijui kirundi ama suis pas fier de parler donc le kirundi suis fier d'être burundi suis fier de parler le kirundi mais
tunapaswa kuwa na vision ya kuona mambo, tusione tu hapa kwenye tuko, tunaona mbali zaidi. Tuko East Africa, kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna Congo. Ya inchi ziko nyingi ambazo zinaongea Kiswahili. So nilipenda tuongee Kiswahili juu wengine watuelewe, watupate vizuri. Ya. Yeah. Watu wanaweza kuamini aje kama unajua Kirundi? Ni bon. Ni bon, chini Kirundi. Wa ni Kirundi, urakome. Bon. Yeah, umezeneza. Wa ni Kirundi. Umezeneza na umezeneza. Ya, yeah, ndashima. Amakuru y'imyaka. Amakuru y'imyaka. Imyaka imeze bon. Imyaka imeze bon, c'est bon. Ok, reka tumwakire rero Pretoriko wacu. Pretoriko ni umuntu ki numuririmbyi yarashobora kuririmba indirimbo zige zitandukanye kandi ziryoshe cyane. Waba watanguye kuririmba canke urianza kuyimba uko Burundi ama uko mwingine inji ushawayishi mu inji gani inji ngapi? Ya, nimebahatika kuzaliwa Congo, nimebahatika kuzaliwa Congo, so na kumalia ndani ya ndani ya familia yangu ni familia wanamuziki, kama mamangu mzazi ni muimbaji katika kwaya. Ya, nimeanza kuimba katika kwaya, ila nimerecord nyimbo yangu ya kwanza imekuwa demilchiset huko Congo, na leo tuko Burundi, kesho tutakuwa kwingine, atujue ni Mwenyezi Mungu ndo anadua sivyo. Ya, yeah. Piko kitu naweza kunda kwibaza sinzi ko arumvikira undi rega numurundi haraka nkunda kwibaza canke kwiyumvira, yeah. Ukiangaria wa imbaji wengi hapa Burundi ama pangine mazingine inchi bangari batoto bavuga bakingari bangari muranyihanganira bakira abana canke bakiri batoyi bari ku Maria ndania ya kanisa arakini nyuma sio kusema amombagi sunaomba ya naomba sana naomba arakini kwa nini hamuendelee ma kwaya eh? Ya ni bora kujua donc ni bora kujua fasi ambayo na kustahili nafasi yako katika kila kitu ambacho unafanya, so kwaya hapa kustahili we. No, siseme kama hapa ni stahili. Nasema kwa sasa sijabahatika kuwa katika kwaya kwa sasa. Na ushawahi? Ya, nimeshawahi, nimekomalia katika kwaya. Wewe? Kwa nini haukuendelea sasa? Sasa hapo nimeacha kuimba. Najua katika kwaya wana. Haukuimba? Unaimba. Sio kusema uimbi, unaimba. Yeah. Lakini nyimbo za mkwaya na nyimbo zako ziko tofauti sana. Kuna wale watu ambao wanasikia nyimbo za kwaya, kuna wale watu ambao wanasikia nyimbo zengine, hizi nyimbo ambazo kwa sasa tunafanya. Sasa kazi yangu mimi kama msanii ni kuelemisha jamii, watu ambao wananizunguka. Ya. Yeah. Wala. Acha turudie Congo kidogo. Navuka mpaka. Naenda Congo. Congo ulisema kama uliingia studio 2017 tia l'opportunité yo kuba uri muri studio vyagenze gutugira ngo uje muri studio ushobora kurekura igikorwa cawe vyagufashike kingana gute? So Congo kama nilivyo kuambia, mimi nimebahatika kuzaliwa katika familia waimbaji, so nimekuwa naona wakubwa zangu, nimejinspire zaidi kupitia mamangu na wakubwa zangu. Unasikia wakati naona wakubwa wangu wanaenda wanaimba na wasindikiza, na mimi kimimi nikajisikia na mimi nifanye kitu. Ah, ndo nikaenda, japokuwa vikukua rahisi, ilikuwa ni vigumu sana, ila Mwenyezi Mungu la inshallah nikafanya na nikatoa, watu wakaipokea na wakunipa moyo, wakanipa moyo, ndo anatuma leo niko hapa. Ya, wanaweza kusema ulianza imba 2017 avant ni waliimba? Sio kwamba sikukua naimba, nimekuwa naimba lakini sikukua nimesha toa wimbo. Unasikia wangu wa kwangu mimi. Yeah, nimekuwa naimba, naenda na wakubwa zangu, tunaimba sote. Nimekuwa dansa, nacheza. Vitu kama hivyo. Congo uliwahi enda mu concert ama mu biteramo mu Kirundi? Washobwira amahigo yo kuja mu biteramo mu baririmbyi canke mu concert ya hari aya? Ya, Congo iyo 2017
hiyo hiyo demil jiseti nimebahatika sababu kuna competition mbalimbali ambayo wanafanyaga huko Kongo ya juu ya kupromouvoir donc wasanii ya nimebahatika kwenda katika competition ilikuwa itwaje the best of Baghdad why the best of Bagira so nikaingia ndani nikatumika ila sijui kama ilikuwa kwa bahati mbaya ama kwa bahati nzuri ku final paske nimefika mpaka final ila ku final sikuweza perform sababu nimekuwa na andaa mtihani yani examen d'état text national yeah. Pata muda kujianda ya nimejiandaa ila kwa concentré sikukuwa ka concentré sana zaidi juu hiyo final ili tomba kaku siku yenye na nitafanya na hiyo test ya nationale. Ilikuwa ni vigumu sana. Ilikuwa ni vigumu sana. Tulikuwa ngapi mwa hiyo competition final? Ya nikaacha tulikuwa kwa watano, nikaacha nikatoka watano, mimi ndo nikatoka watano. Ya. Yeah. Ungefanya ama ungepata muda wa kuenea kujikompete na askia ungepita. Ya, yeah, unaona hiyo test ya nationale kwangu kivyangu ilikuwa kaya hiyo siku moja. Lakini mziki ile hii mziki leo sikufanya hapo lakini naendelesha wewe Kongo ulifanya ma audio video bilendeka zilikuwa ni ngapi ya Kongo nimefanya audio moja na video moja inshallah Mungu akasaidia kidogo kidogo ilikuwa inaitwaje ya nimefanya nipe kiti Ningekuwa inchi wewe ungekuwa bendera yangu na ningewezeshwa ningekuchapa mi kwenye mawingu na ningekuweka kwenye shuka na godoro langu wewe kila nikiamka nione sura yako kipenzi changu kila nikistuka niwe karibu yako we mama yangu penzi lako nitalifia kama nyuki kwenye asali mimi ni wako mimi nitabana kama siafu kwenye sukari nipe kiti nikae ndani ya moyo wako sikufichi mama we hakuna mwenzako nipe kiti mama we sikufichi mama so hiyo ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza na watu wameipokea waliwezaka kuipokea so Walipokea mzuri, ma feedback ulipata, yalikuwa aje, piku watu walikwambia eti bro, endelelesha ama heva. Ya, hiyo wimbo imeniletea hata matatizo nyumbani. So, ya, nimeenda kafanya hiyo wimbo, niliweza katoroka nyumbani, nikaenda, nikaifanya. Producteur mwenye aliweza kanitumikia hiyo wimbo. Donc tungepashoka tumika naye mida ya saa moja usiku. Sasa nyumbani tena unajua mambo ya nyumbani kishafika saa moja sheti ukue home. So nikaruka lupango nikaenda paka ku studio. Kwa bahati mbaya siku hiyo nikalala na studio. Ya usubuni nilipigwa kafimbo vibaya sana so. Lakini leo ikakuwa kama funzo nikatupatia bidii ila saa nyimbo ilifikaka nyumbani. Hata mama akanipatia mkono akaya na ulipigwa ya saa nyimbo ilitoka kama mama na akanipa mkono akaniambia niendelee idea kuimba hiyo sije nipe kiti nikae ulikuwa mapenzi nini we nipe kiti nikae wewe so no tusiende kwanza ndani ya moyo wako nipe kiti nikale ya nalomba kama na kuomba kiti nisaidie na kiti na mimi nikale wewe mwenye utanipatia kiti mimi kama mimi ifo nikale pembeni yako unaelewa maana na ushatikuvugi ya niko nilikuwa naonesha mwanamke kama anipatie nafasi ya anipatie nafasi katika moyo wake ya nikuuliza ulikuwa wakati ya mapenzi ama ya nimekuwa wakati ya mapenzi huyo mwanamke alinumiza sana ni situation ngumu ambayo sitawezaga sahau katika maisha yangu moyo dunia wapenda nao so niliwahi kumpenda sana ila mwanamke kivyake akukua tayari ndo nikakuna muomba kupatie muda kupatie nafasi ya, nipatie muda nipatie nafasi bia hivyo ya sababu kama mtu anakupenda anapaswa kupatia muda anapaswa kupana nafasi
sasa mie kivyangu mimi sikuwaka napata hiyo. Ya, ndoni muomba sabiendeka alikupatia alinipatia kaila mimi kungisi nilikuwa na panga tutakuwa Mwenyezi Mungu sio kama ni kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya atukubakiaka alinipatiaka baadaye akajifly na mimi nikajifly. Ushatoa nyimbo 2017 au Congo feedback atubwiye feedback yemeze gute ba barafikiza ko ari ku urisaba familia bari kukamata mukono eti ni sawa warafikiza ko wangine waimbaji wa kule. Ya unajua ni vigumu utoke tu hivi na watu wakuelewe. Lakini kupitia muda ambayo uko katika kitu na watu wenye kukuelewa wako na kuelewa pole pole na wale ambao hawajakuelewa kule mbele watakuelewa. Ya Mungu anasaidia sababu wenye mwanzo walikuwa kwa wananikatisha tamaa ndio leo ambao wananipa tamaa. Ya unakuya sasa hapa Burundi tunaruzia Burundi nilikuwa Kongo. Na kwa Burundi mu Burundi bakwakiriye gute canke waruje ufise vision yo kubandanya muziki wawe canke ntavyo wari witeze munyuma uragundura yuko hano mu Burundi hari hotel yo kuvuga ati reka mbandanye. Ya Mwenyezi Mola aliweza nisaidia sababu wanasemaga kipaji haina mipaka. Kongo wakati tulikuwa wadogo Kongo walikuwa nasema kama mwanamume ni kama mti ya muogo popote ambao wanapashwa muweka anaota. Unanifuatilia hapo. Mungu alinisaidia waimbaji wengine wenye nilikutana katika industry walinikaribisha vizuri. Ni peace one love. Warusanzu se connaissance yabadirimbyi hano mu Burundi canke uriona unakuya hapa Burundi sema ibana mziki wangu naisha unaisha kure Kongo. Yeah, mimi kivyangu sijawahi waza hivyo. Sababu hata nitoke Burundi mziki wangu hauweziisha. Sababu mziki wangu siku ni wa familia donc ni wa damu. Unasikia hauweziisha na niende Ulaya na niende wapi ndaimba tu. Na hapo kwenye niko watajua kama naimbaka. Ya. Yeah. Na unafika Burundi naimba na unaendelea imba. Kandi wafatishije bro. Congratulations. Bless. Ura jenga mu Burundi studio ya mbere watanguye kuririmbamo usohora ikintu cya mbere uri hano mu Burundi watanguye indirimbo yihe canke wasohere muri studio yihe byarakoroheye byarimeze gute. Ya ilikuwa ni vigumu nakumbuka hapo nimefanyia hiyo wimbo Hope Talent Studio sizani nadhani imeshaka funga nimetumika na producer ambaye anaitwa Bedi Best. Bedi Best najua namjua sababu anafanya mangoma mingi. Ya natumika na Bedi Best hapo tena. Hiyo siku nimefika Burundi na rekodi nyimbo yangu ya kwanza nakumbuka nimelala usiku mzima. Tunarekodi usiku mzima. Nyimbo yako ya kwanza ulilala iko. Na ya pili unalala iko. Wewe. Mimi nalalaga sometime nalalaga. Ya nikalala juu kivyangu napendaka ni rekodi usiku. Ya nikalala studio Mwenyezi Mungu akasaidia ishala nikatoa ingine ngoma wakati imefika kwenye nimetoka watu tena wakaipokea vizuri. Au harija ya Dominican. Ya imekuwa 2019 wae 2019 ya. 2019 urasoe kindi kikogo cha mbere yari colabo changa wari wenye. Ya ilikuwa ka ni wimbo wangu mie mwenyewe. Urembo wako mama ni fulu maswaga. Dangu minawe baby tulipo onana. Nimeona kwako tayari nimeshajimwaga. Upendo wako tamtam zaidi ya nana. Twende tukapige kadensi kwenye kifesi u wakituona wadensi. Tena wachati u kwenye messenger kwenye ki Twitter kwenye ki Insta. Na. Ya, yeah, so ilikuwa nyimbo yangu ya kwanza Burundi. Nikaimba, Mwenyezi Mungu akasaidia. Wenye waliweza kasikia, wakasikia, waka appreciate wengine. Na hadi leo, yeah. Na urimba na Alvin Smith. Umuririmbyi hano mu Burundi atwika. Twese turabizi. Tureke kumupanira. Twese turabizi umuririmbyi atwika. Yari colabo ya mbere ukoze. Ilikuwa ya kwanza? No, ya kwanza nimefanya na B Bright a cappella.
Yeah, kwa sasa iko USA. Yeah, ndo nimefanya collab yangu ya kwanza. Yeah. Voilà. Uragiriwa mahibwe no kugira collab na numwe mu barimvyi canke na bamwe mu baririmvyi bano mu gihugu cyacu mu Burundi. Biri kubana umuda wa kupata bavuga gute. Uwa byagufasha umwanya ngana gute kugira ngo ushobore kubandikira warufitaniye ko na science nabo kugira ngo bakwemerere zari bimeze gute kugira ngo wiyumvire kwanza umuririmvyi Alvin Smith byakuje mu gute. Alvin Smith ni mwanamuziki ambaye anajituma. Anajituma sana na mimi kivyangu napendaga yule mtu mwenye anajituma. Anajituma kabisa na huyu ni mtu mwenye anajituma kukitu. Na hiyo kupitia hiyo kuraje yake, njue litumaka, tunapanga kazi na tukafanya kazi, Mwenyezi Mungu akasaidia, akanitikia kazi, tukafanya kazi. Hakukusumbua? Ya, hiyo vitu abiyawai nifikia na sizani kama binezi nifikia sababu mimi kungisi naamini kwa ile kitu ambayo Mungu alinijalia akanipatia. Mimi sidhani kama kuko mwanamuziki hata mmoja Burundi ambaye nikiomba collab nikijituma nimuombe collab anaezi nikatalia collab. Sidhani. Kuna makollab mingi ambayo wanamuziki wengi wanafanya yenye haikukuya ilikuya ile kwanza amitie. Unasikia? Anaona huyu ni mtu ambaye anajituma na tukifanya na huyu kazi inapashwa enda. Nia ni moja, kazi iende international. Yeah, na mimi mziki ambayo nafanya Burundi ni mziki wenyeko international. Ndio maana nakwambia hakuna hata mziki mwanamuziki mmoja hapa mwendezi omba kolabo na kanima mimi kolabo. Yeah. Kubedi ki ufite confidence cyangwa ufite cyo kije yuko nta muririmbyi atamurimbyi numwe wo kwituma nakwemerera. Yeah, sababu mimi niko tofauti. Yeah, niko tofauti. Tofauti kivipi? Piko wasanii wengi hapa Burundi. Bako na talent, tena bako na courage. Bakiomba collab nasema ungari toto ndogo ya nturakura. Banza utekane impamvu za makollab banza zihoze banza ukore tubone ibikorwa byawe. Kweli kiwe. Mimi nikishamini kuko mtu mwingine mwanaezi katala kuamini kile kitu ambacho mimi ninaamini. Unanielewa hapo? So kivyangu kwa sasa, unaniuliza kwa sasa sivyo? Hakuna hata mwanamuziki mmoja. Naye kwa legend Big Fizzo, nikisema ni muombe collab hawezi niima. Naye kwa Sat B, nikisema ni muombe collab hawezi. Naye kwa Kidumu, wote nikisema kwa sai ni walombe collab. Hakuna mwana pashwa niima collab. Sinzi kwa rabasta ufise kuri list bo mu Burundi. Vuga uti uyu lazima tufanye naye collab. Bako ama nuravyumva? Burundi kuna wasanii wengi ambao wanajituma. Nikisema kama hawapo ndakuwa nasema kuwa na mimi sipo. Mimi nipo na mimi. Unasikia? Mimi nipo na kama nipo ni yule ambaye mwenyiko na nia moja na mimi. Sikusema kuwa atakuwa yule ambaye ana jina kubwa. Sio jina kubwa. Ni yule mwenye tuna nia moja naye. Ndio tunapaswa fanya collaboration. Tunapeperusha bendera. Yeah. Kwa sai hatuombe tena kolabo juu ya jina. Huyu anaitwa hivi njoo maana tufanye naye. Hatupendi muziki wetu ubakilie Burundi. Tunapenda tupeperushe bendera. Deka tuvuge tuti merci beaucoup kukajua duhaye. Sinzi ko duha la différence entre umuziki wa hariya muri Congo no hano mu Burundi. Ubona gute différence iri he? Yeah, kivyangu sunona différence ushasema Congo na unasema Burundi. Deja kuna pasha kwa utofauti. Ya kungambo ya music, Congo ina style yao ya music na Burundi ina style yao ya nini? Ya music. Wewe wagira wa mahigo yo gukorera muri Congo, wasubiye kwa sore igikorwa muri Congo, uragirirwa namahigo yo gukorera ngaha mu Burundi. Urashaka kumarka difference uvuga uti aha anye bimeze gutya, aha bimeze gutya. Ya difference ipo lakini itatokana na msanii. Unasikia? Mimi narudia nyuma kidogo. Mimi nimekuambia mwanaume Kongo wanasema mwanaume ni mtu ya muogo. Unanifasilia? Na kama uko mtu ya muogo na hapa tunapaswa kuweka nunaota. Hawezi ota hapa na udongo yapi na haikupendi ukue hapo. Donc ukikua hapo unaota hapo, donc hiyo udongo inapaswa kupenda. Unanielewa hapo? Yeah. Donc hose nchoki. Difference iko ya style ya muziki. Kongo wanafanya rumba kama rumba. Wewe hujawahi sikia nyimbo za wa Kongo? Nishawahi sikia, tena ni international.
ni international sababu uko Burundi ndo unaiona ngisi ni international kule Kongo wana baravuza imiziki y'Burundi hari yanye nkuko twe tuvuza iwanyunga ya Kongo si sana lakini ngambo ya East kama mabukavu ya sababu Bukavu ndo kuna wasani wamoja wamoja si wote nasikia wamoja kama nilikuwa niko bado mdogo nasikia kama Big Fizzo kama Lolilo kama Kidumu ya voilà oh afise igikogo cyo gishasha yashobora gusura hanze kitwa ngo Bugoro kwa nini iyo ndirimba ya wayise Bugoro ukisikia so naisikia wewe mwenyewe utasema hii ni Bugoro. Donc ngisi takulewesha. Ngisi takulewesha utasema ndo utasema. Bugoro buraboreza. Ndio. Hiyo ngisi Bugoro na inalewesha mimi nilionea kwa tate yangu. Alikuwa analewa juu ya Bugoro. Wewe analewa. Sana itia juu mu donc stimule mwili. Wewe. Mimi nilikuwa juu tu kabutamu tu. Kabutamu. Jengira ka guya yo guya Bugoro anafurahia tu ni kwa jua kama niboreti sasa mwenye anavutaka sigareti anachukiaka wakati iko naivuta si akivuta ndio nasikia yake kwa bia ya yani ukisikia hiyo nyimbo ni Bugoro unalewa ukisikia wewe mwenyewe vibe bayo ngisi utaisikia iko walipitishie yuko nisikie na vye Bugoro awa tutache big bomb so give me the chance I wanna be your best money. Baby, you no go regret. Yeah, yeah. The way you move, guarding girl. Your body so blessed. Baby girl, you got me sing all night. Cause you are everything that I like. I like the way your body shine, shine like a star. Nipe yote yote mina wewe 24. Kakolaini. Karihana. Chumbani jaki chende kana ni changanya. Kakolaini. Sexy mama, she sexy wanna give me that feelings. Pam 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 parara, yumba. Pam pam parara, pam parara. Dunda. Pam parara, pam parara. Yumba. Ya donk. Ndo Bugoro. Unaisikia, unaisikia. Unaisikia, nisharewa. Ushalewa. Ya, ndo Bugoro yu. Bwana, ndo Bugoro. Ya, Mwenyezi Mungu akisaidia, tutachia video hapo soon na tunawaomba mimi ni mtoto wenu na waomba na mimi munisupport ngisi muna support wakubwa zangu na wengine wadogo zangu na mimi munisupport sababu bila support zenu hatuwezi pepele mimi mwenyewe siwezi pepelesha mziki huko na singe mtafuta Niona kama naweza nikasema eti acha nimtafute na akanikubalia juu tusupportiane. Yeah, ndo hivyo. Hari ndirimbo yiwe yitwa Pretorico vara. Pretorico indirimbo yiwe iryoshe cyane yashowe kuririmbira mu mva. Why mum? Yeah, so unajua tunapenda tufanye utofauti. Tofauti wapi? Nyimbo ya mapenzi. Mukaburi. Wewe hujawahi kupenda kisha mume wako kwa mfano mpenzi wako kafariki hujawahi lakini inakuaga sasa usishituke yeah so haiko tu hapo ndo tungepashwa ifanyia tungepashwa ifanyia donc fasi nyingi tu kama wengine njisi wanavyofanya lakini sisi tulipenda tufanye utofauti twende mu level nyingine ya kuona mambo na level nyingine ya kushuti yani video. Yani ulitaka utofauti tu. Ya utofauti nao unahitajika sababu kupitia utofauti mziki wetu utaenda mbali kidogo. Yeah. Bon, kwa kumalizia canke mukurangiza sinzi ko arakajambo ubwira abakunzi ba Mijo Talent canke abakunzi b'umuziki w'u Burundi canke abarundi muri make n'abanyamahanga. Ya kiukweli na natoa kwanza shukurani kwa TV yetu. Na pia nashukuru shabiki zangu wenyewe wanaendelea na kunifuatilia. Na pia nawaomba tena zaidi wani support sababu mimi ni mtoto wao. Na mimi wani support kama vile wanavyo support wakubwa zangu sababu na mimi ni mtoto wao. Ile niweze
kutimiza na mie lengo ambayo ninayo katika mziki wetu wa Burundi. Ya, na pia ningeleweza shauri wenzetu wa Burundi tupende mziki wetu. Kwa nini nasema tupende mziki wetu? Sababu unaingia Burundi, unaingia katika maklabu mbalimbali, unakutana wanapiga mziki sana ya nje kuliko mziki ya hapa nyumbani. Na si vizuri. Ni vigumu kuendelea kwa msanii pasipo kuwa na supporti zao. Wapige kwanza mziki wetu, wasipende kupiga mziki wa nje sana, waoneshe kama ndo mziki wenye ni wa hatari. No. Na sisi hapa tunafanya vizuri. Kama mnaona hiyo muziki wa nje inafika hapa, ni kwa sababu wenye hiyo inchi wanatia nguvu nyingi sana juu itoke katika inchi yabo na ifike hapa. Unaenda Tanzania, kama ma Nigeria, na hapa Uganda, na Rwanda, hata Congo, unasikia wanapiga muziki wao. Sasa sisi tunafeli wapi? Eh, ni kama ni roho mbaya ama ni nini? Eh? Naambie kwa ni roho mbaya. Tunaweza tena sana. Sasa kwa nini muziki wetu avuke boda? Muziki wetu na sisi unapaswa kuvuka boda. Itakuwa ni furaha kubwa, tunaona wasanii wetu hapa Burundi wanatoka waenda fanya ma performance mu arena kubwa kama ma London. Itakuwa ni furaha kubwa kama wa Nigeria jinsi wanavyofanya na wengine kadhalika. So nawaomba ndugu zangu tusupport muziki wetu. Sababu kama sisi hatusupport muziki wetu, wainje hawezi kuja support muziki wetu wakati sisi wenye muziki tunashinda hii support ya. Hivyo tu nakuambia wafanye sabone kwenye YouTube channel yangu ya Shuja Ivan Wizo. Watenda wanapata notification zangu za mupia kila siku ya. Merci beaucoup monsieur wakunze kuduteka cyangwa duteriteka kugira ngo tuganire namwe wakunze wa Mijo Talent TV. Yari Ange rankunda mukobwa wanyu, ndabwiye ko ndabakunda cyane. Share, like, commentaire na subscribe benshi. Ciao ciao.